And now to some good news, where Kenyan track star Mary Moraa has been honored with the Kisii County Assembly for her stellar performance on the global stage. Moraa was gifted a special carving made out of soapstone and urged to be a goodwill ambassador for the mineral, which is gradually gaining traction locally and abroad. The Kisii County government is hopeful that powerful endorsements of the soapstone will go a long way in popularizing the carving industry. Huu mchongo ni sculpture ambayo inaitwa hero, na hero maana yake nafikiri kila mmoja anaelewa ni ushindi. Mtu ambaye amefanya kazi nzuri upewa tuzo. Hii ni njia moja wapo, ukiangalia mikono imekumbatia, lakini mwisho wake ametokea akiwa ameshinda. So, kupitia kwa muonekano huu, watu hupewa kama zawadi kwa sababu ya kazi ambazo ama kwa kazi ambao ni nzuri wameifanya.